إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادتنا أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. واجه الله نمزويا vikao vingi vya khiri kama hivi kuanza kwa mifano ili tukurubishe maana ya yale tunataka kufikisha. Munikubalie leo ni urejelee mfano ambao si mgeni katika masikio yenu. Kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu, timu mbili uwanjani, kawaida ya utaratibu wa mpira, pembeni ya uwanja kuna kuwa viti, wamekaa wachezaji wamevaa kama vile vile wamevaa hawa wamo uwanjani. Dalili ya kuwa hawa ni wachezaji wa akiba. Wakati wowote mle uwanjani patahitaji mabadiliko, yupo hapa ambaye ataingia kuziwia nafasi, mechi inachezeka. Hawa wamekaa hapa wanatazama, na pembeni yao yuko mwalimu wa timu, lakini wanaona upande ule fulani mechi imemuea nzito, tunaweza kuanguka kupitia nambari ile haimudu vizuri. Lakini hapa kuna mchezaji ambaye anacheza nambari ile ile. Mwalimu anamwambia anza kujinyosha, dalili ya kuwa unataka kumgomboa yule. Huyo anapoanza kujinyosha, mashabiki kule wanashangilia kuona kocha anafanya mageuzi mazuri. Kule palikuwa kuna harufu ya hatari. Yule anatoka, huyo anaingia. La ajabu na itashangaza watazamaji kumuona huyu amegomboa, amekuwa mbovu kuliko yule aliyeondoka. Hii inashangaza sana. Huyu alikuwa anashuhudia, anatazama ubovu wapi huko. Halafu ameingia ameshindwa kwenda kurekebisha mambo, anawashangaza watu. Mifano hii ni mfano wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu kukaa na msahafu karatasi baada ya karatasi, unatazama Ibrahim, Nuh, Ilyas, Idris na hivyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wamepita kwenye dunia hii hii. Wapo waliotengeneza na wako walioharibu. Tungeliletewa msahafu, mle ndani ya msahafu mna sheria tu za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiakili si ndiye anatuhusu. Lakini tukaletewa habari za wote hao, dalili ya kuwa tutazame namna gani duniani walitengeneza na namna gani katika hii dunia wapo walioharibu. Sie tunagomboa na kuingia katika dunia, tunafanya nini? Ndugu yangu Muislamu, iko kanuni kielimu inasema, hal shar'u man qablana shar'u lana. Hivi sheria ya nyumati zilizopita kabla yetu kwetu ni sheria? Hii ni kanuni ya kielimu. Sheria za Nuhu, za Ibrahim, za Ilyas, za Idris na wengine kule nyuma wamepita, kwetu umma wa Muhammad ni sheria? Majibu
kitaalamu yanasema kwetu ni sheria kama zitakuja kuoana na sheria aliyokuja nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu zile ni sheria. Na kwetu si sheria na zinasalia kuwa mazingatio, habari ambazo tunapata ndani yake ibra na mazingatio pale ambapo zitakuja, lakini zimetofautiana na zile aliyokuja nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwetu inakuwa si sheria lakini tunapata mazingatio. Ninaingia ndani ya khutba yangu, chukua kisa hiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anatufahamisha kisa cha ajabu. Anasema Allah katika suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Hivi Muhammadi, imekujia habari ya wageni wa Ibrahimu wa heshimi wao, wageni wanaopewa heshima zote, umepata habari za hao? Idh dakhalu alayhi faqalu salama, walipoingia kwa Ibrahimu wakamtolea salam, salam, wanamtolea salam, faqalu salama, qala salamun, Ibrahimu akaitikia salam. Wageni vijana watatu shekhe wameingia nyumbani kwa mzee Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, wamemtolea salamu, Ibrahim akaitika salamu, wamekwishapewa nafasi ya kukaa. Ibrahim anawatazama mwenyewe, katika nafsi yake anajisemeza, anazungumza, anasema qaumu munkarun. Hawa nikitazama wa kwanza mpaka watatu sura geni kwangu, hakuna hata mmoja ambaye nina kumbukumbu, labda kuna sehemu nilipata kukutana naye, wote kwangu sura mpya. Kaumu munkarun. Ibrahim akaona, nisipoteze muda, nyumba yangu ni nyumba ya ukarimu, nikimbie uani nitazame na wakarimu na wakirimu kitu gani haraka haraka. Allah anasema faragha ila ahlihi fajaa bi'ajlin samin. Akachomoka Ibrahim kenda kwa watu wake uani, mke wangu barazani umeshuhudia kuna vijana tumepokea wageni, mie si wajui, lakini tusipoteze muda, tuandae chochote tukawakirimu. Allah anasema akaja na nyama za kondoo aliyenona kabisa, akaleta hapo. Faqarrabahu ilayhim, Ibrahim akakurubisha ile chakula kwao na birika la maji, wa kwanza jamaa tunawe tule. Yule akarudisha mikono mgongoni. Wa pili jamaa karibu tunawe tule. Yule akafunga mikono. Akasogeza kwa watatu, haya karibu tule. Yule akamwashiria hapana. Mwenyezi Mungu anasema fa au jasaminhum khifa. Ibrahim akapatwa na hofu kwa hawa jamaa. Mbona hawali? Huyu angekuwa na udhuru mwingine angekula, lakini wote watatu mbona hawali? Akaanza kuwaogopea, hawa wamekuja kwa kheri au kwa shari? Wale walivomuona mzee anasumbuka, maskini anahangaika, wakamwambia acha tujitambulishe, siye sio binadamu, hatuli, hatunywi, hatuowi, hatuna sifa za binadamu, siye ni wajumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye tumekuja katika maumbile ya nyie binadamu. Hivyo wanampa ruhusa aondoshe, hivi siye hatuli. Ibrahim ndiye anashangaa, nimepokea malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wakamfahamisha Ibrahim habari zake zinahusu pale nyumbani kwake, habari nzuri tu, lakini wamemaliza wanamuaga, wanamwambia tunakoelekea haturudi kwa Allah, lakini bado msafara wetu ardhini unaendelea. Tunakwenda kwa mtu anaitwa Lut, kwenye mji wake kule ndio tunakwenda, lakini kwa Lut hatuendi kwa habari nzuri kama hizi, hatuendi kwa kikao salama kama hiki. Kule kwa Lut tunakwenda kudidimiza mji. Subhanallah, Ibrahim anashtuka. Lut ni nani?
Lut anaitwa Lut mtoto wa Haran. Haran ni mtoto wa Azar. Ibrahim ni mtoto wa Azar. Ibrahim na babae Lut mtu na ndugu yake. Lut anamwita Ibrahim baba mkubwa au mdogo. Ni ndugu wa baba yake Fika. Babu yao mmoja. Tunakwenda kwa Lut. Ibrahim akasangaa. Kule kuna mwanangu. Na wanasema wanakwenda kuangamiza. Vipi? Inna fiha Luta. Kule jamani mnakwenda, Lutu yuko kule. Wakamwambia sie tunajua mzee usisumbuke. Tunajua wote waliokuwa mle ndani ya ule mji. Tunajua. Hizo sio habari zako. Wale jamaa wanaondoka. Historia inaeleza Lutu amepata kuishi nyumbani kwa baba yake Ibrahim. Lakini alivyoinukia akaondoka kahama mji kenda kujikita kimaisha sehemu nyingine. Ndio ardhi inaitwa Ghawar Ghawaz. Manake ni ardhi hiyo katika kijiji Lutu amekwenda kuishi huko. Kwa lugha nyingine wanasema mji wa Sadum. Lutu alivyokwenda kwenye hicho kijiji akafika akawakuta watu min akhbathin nas, katika watu wachafu ulimwenguni ni hao kwenye Lutu amekwenda kuweka mkoba hapo. Wachafu. Tabia hajaziona kwa baba yake kule. Akakuta tabia mbovu. Lutu mwenyewe Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani anamnukulu amejishika kwenye shavu. Ata atuna alfahisha tamasa baka kumbiha min ahadi min alalami. Jamani, mnafanya machafu. Mnaendea machafu ambayo haja kutangulieni yeyote kuyafanya katika walimwengu. Vitabu vipo. Toka Nuhu kule mwanzo, toka Adam. Hili jambo mnafanya hajafanya yeyote. Mmelianzisha nyie. Kijiji cha watu wachafu sana. Lutu ameishi hapo. Maudhi mengi amepambana nayo Lutu ameishi hapo. Malaika wanakuja. Historia inakwambia hao walikuwa malaika Jibril, malaika Mikail na malaika Israfil. Kwa sura ya binadamu wabichi kabisa vijana. Wanakwenda Sadum. Walivyofika kwenye mto wa maji ambao unajulikana kwa jina lenyewe Sadum, ni kikokota maana karibu kwa mtu wa hapa unaweza sema wanakwenda Uvira. Ndio Lutu yuko kule, wamefika kwenye mto wa Rusizi. Hivyo walivyofika pale ndio mwanzo wa kwanza kuingia ndani ya mji. Wanamkuta binti yuko kwenye khidma zake, labda amalize achukue maji arudi nyumbani. Huyu ni binti ya mzee Lut. Yupo pale. Wakamsogelea wakamwambia tunaweza kupata istidhafa hapa. Mwenyeji akaweza kutupokea katika mji huu. Yule dada aliwatizama akashtuka. Subhanallah. Vijana wameingia ndani ya mji maskini, mji umechafuka. Kuna timu linamsumbua baba yangu na linapenda watu kama hawa. Hawa wamekuja vipi? Anajisemeza kwenye akili yake. Binti aliwaambia subirini, nitarudi kuwaletea habari. Akatimka kakimbia. Anakwenda kwa baba yake kuwahi kumpa habari. Baba, mjini panakuja vijana watatu ni kadha kadha kadha. Na anajua hakuna nyumba ya mwema. Watabisha hodi, hawa watakuwa ni wageni wa baba tu. Nyumba ya baba inashambuliwa kila siku na vijana mafidhuli wa ovu. Binti hajafika nyumbani kwa nampa mzee wake habari. Vijana watatu wanabisha hodi kwa mzee Lutu. Lutu anasema sasa kumeletwa. Vijana wanaingia. Allahu Akbar. Nabii Lutu anawapokea. Tayari wamekaa, mzee yuko anatetemeka. Anajua mji wangu una tabia zingine. Tena watazame jinsi walivyo vijana bado wanachipukia.
watakuja kutendewa ubari dhuli na ufidhuli mbele ya macho yangu. Mzee yuko anahangaika. Allah ananukulu hisia za Lut namna alivyokuwa anahangaika. Akiingia chumbani, akipita, wageni wake ndio hao. Anakaa anazungumza, anasema hadha ya umunasi. Allahu akbar. Hii siku ngumu sana kwangu. Toka nione siku nzito, hawa wageni wamenijia mwaya mazingira ya umji, siku nzito sana kwangu. Mwenyezi Mungu ananukulu minongono ya Lut. Lakini wageni wako barazani. Lut anatoka katika kukana wageni wake. Tayari vijana wamepata habari, wanakuja kuishambulia nyumba ya Lut. Ya subhanallah. Wanakuja kuishambulia nyumba ya Lut. Tayari hao wamefika mlangoni, timu la mafidhuli wamefika mlangoni. Lut anatetemeka, anasema kile nilichochelea ndio hicho kimefika. Tayari wamekuja, wameingia uani. Vijana watatu wamejipanga, wamekaa. Lut anahangaika, anawafahamisha na kusema inna haulai dhaifi fala tafdahun. Jamani, hawa ni wageni wangu, msinihuzunishe, msiniweke machungu, msinitendee matatizo kwa hawa. Niheshimuni basi angalau kwa hawa, fala tafdahun. Lut yuko anahangaika. Vijana wanamwambia Lut, fa innaka la ta'lamu ma nurid. Lut, unajua tunachotaka. Wewe sema au acha. Sisi tunataka hao. Ya subhanallah. Malaika wanawatazama katika maumbile ya binadamu. Vijana walivona mzee Lut ameangaika, na wale dhamira yao ni kuja kuwavamia, ndio walimtuliza Lut, akamwambia tulia. Inna rusulu rabbik lan yasilu ilai. Inna rusulu rabbik lan yasilu ilai. Lut, tulia. Wao ulituona sie ni katika maumbile ya wanadamu. Sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako. Hawa kamwe hawatokufikilia. Hawa kamwe hawatokufikilia. Lan yasilu ilai. Tuliza roho. Tumekuja kukuonyesha mechi nzito. Tulia. Lut ndio na yeye anapumua. Nimepokea malaika. Mwenyezi Mungu ananukulu. Farawaduhu an dhaifihi. Wakamgombeza Lut, wanapambana tukuwataka wale wageni wa Lut. Walivozidi kuendeleza kasi yao, malaika Jibril alishika tu mchanga, gao la mchanga akaurusha. Allah anasema fatamasna ayunahum, tukapofua macho yao kwa ule mchanga, gao la mchanga akarusha, macho ya wote yakapofoka. Fatamasna ayunahum fadhuku adhabi wa nudhur. Allahu akbar. Wote wamekuwa vipofu. Lut anatazama akasema sasa mambo yameanza. Mke wa Lut yule khabitha mwingine yuko pembeni, ndio mwenzao na hao, na yeye anatazama kaona sasa uani kwangu kumefika balaa, manake mambo si mepesi. Tayari wamekuwa vipofu wale. Wanamuelekea Lut, anamwambia sasa mzee, una habari? Tumekuja sie kwa shari. Wale waliokuamini na tunawajua, anzeni kuandaa msafara kutoka ndani ya mji, tunataka kudidimiza mji. Na mtavokuwa mkiondoka, mnakwenda sehemu ambako utaelekezwa wewe, wapi unaelekea? Ala yaltafit minkum ahadun, sharti hata mmoja kati yenu asigeuke nyuma. Ondokeni nendeni. Asithubutu mmoja wenu kugeuka nyuma na mmekwisha kuwa mwenye msafara. Nendeni. Lut anaondoka na kundi la waumini wachache walomuamini, wanakwenda.
akiwa mwenye msafara na mabinti wake wawili wanakwenda. Humo mwenye msafara kaambatana nao mke wa Lut, na yeye yumo mumsafara anakwenda. Kwa sababu amekushaona nyumbani huku kile kimetokea. Si jambo la kawaida, na yeye yumo mumsafara anakwenda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Msafara huo unakwenda. Malaika sasa wanavaa jezi za kimalaika. Jezi za kiza za kivita. Tayari wamejipamba kwa kivita, sasa wametoka katika maumbile fulani ya kibinadamu. Lutha anaondoka anakwenda na msafara wake. Akiwemo mkewe Lut sallallahu alaihi wasallam. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia mtakeni Allah msamaha, yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. لا إله إلا الله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظمتك. لا إله إلا الله لك الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله الصادق الوعد الأمين. Ndugu yangu Muislam, tayari malaika wamevaa sasa maumbile ya kivita. Ibn Kathir katika kitabu chake Qasasul Anbiya anafahamisha malaika Jibril alayhi salatu wasalam kwa bawa lake na kitanga chake cha mkono alinyanyua vijiji saba, miji saba ikanyanyuliwa, watu wake na ng'ombe zao na kuku zao na majumba yao na vyote akang'oa akanyanyua, wanapandisha wanakwenda navyo juu. Lutu yuko kwenye msafara anaondoka, watu hao wanapanda, hakuna tena mtu chini. Mwenyezi Mungu anasema faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijjilin mandud. Allahu akbar. Tukafanya juu kuwa chini. Juu kuwa chini. Alivyowapandisha hao akaigeuza ardhi. Juu kuwa chini. Hao wanamiminika, wanaporomoka, Mwenyezi Mungu anasema tukawateremshia mvua ya makokoto ya changarau ngumu kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Zinakuja zinawafuata. Allahu Akbar. Shekhe majumba, watu wanaporomoka, ule ukelele chini na shindo la vitu vinadundika chini. Wale msafara wa Lutu wamekazwa kiimani na Allah subhanahu wa ta'ala, wanakumbuka sherti msigeuke nyuma. Mke wa Lutu akageuka nyuma kwa sababu khabitha na Allah anamtaka. Kageuka nyuma, anasikia vitu vinadundika chini. Uoga kageuka nyuma, na yeye akasibiwa kaachana na msafara kabaki hapo. Lutu anaendelea na kweli. Tukawatumia changarao za bumba kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Sasa tazama maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musawwamatan 'inda rabbik. Zile changarau zimepewa majina, zina majina, kila moja ina mwenye naye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musawwamatan 'inda rabbik, zimetewa alama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ya Juma, haitui kwa mwingine. Shekhe, ni kwa Juma. Hii ni ya Fatu, haitui kwa mwingine, ni kwa Fatu. Na hii inaonyesha tumwabudu sana Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Linaweza kabila limeharibika likaweka dhamira ya kuangamiza kabila lingine katika maisha ya dunia yanatokea. Hili kabila tulididimize.
Lakini Qur'ani hii nakwambia haiwezekani shekhe. Ukadidimize watu wote kama unavotaka pasibaki hata mmoja. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musawamatan inda rabbi. Kila changarao ilikuja kwa mwenye nayo. Wewe andaa silaha yako, kuna wale itawakosa. Na vita itakuisha, utawakuta umebakia wako hai. Kama vile haujafanya kitu. Lakini tazama kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musawamatan inda rabbi. Bumba zile zimepewa majina kutoka kwa Allah. Fulani, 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 na kila moja ilimtafuta mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza anasema wa mahi ya mina dhalimina biba'id. Hapa tunalenga hutuba yetu. Wa mahi ya mina dhalimina biba'id. Nenda ukaifungue sura Hud, utaona hayo. Halafu endea vitabu mbalimbali vya tafsiri za Qur'ani vya wanazuoni. Utakuta wameoana kwenye tafsiri moja. Wa ma hiya mina dhalimina biba'id. Hayo yamewakuta watu wa Luthi kwa madhalim na mafidhuli wengine wenye matendo kama hayo ndani ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma hiya biba'id. Hayako mbali. Si kwamba sampuli ya adhabu zimekwisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma hiya mina dhalimina biba'id. Hayo yamewakuta hao kwa mafidhuli wengine wenye picha kama hiyo, hayako mbali katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wimbo leo. Haya ambayo Lot aliwaambia watu wake, atatuna alfahisha tama sabaka kumbiha min ahadi min alalamin. Hajafanya yeyote kwa waliotangulia. Ndio wimbo leo ulimwenguni. Allah anasema hayo kwa madhalimu wa sampuli hiyo hayako mbali. Ndugu yangu Muislamu, ufidhuli unaofanyika ardhini, machafu yanafanyika ndani ya mji wetu. Kama wallahi bado tunakula hata tai moja kwa siku, dua ilikubaliwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Allah alikwisha tuondosha. Shekhe, huyu uzito wa maisha na ugumu wa maisha, tai moja kwa siku, tumshukuru Allah. Ufidhuli na makosa maasi yanavuasiwa Allah ni makubwa mno ukilinganisha na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Aya yanafanyika. Mafidhuli hao wapo. Matendo ya watu wa Lot ndio wimbo leo unapigiwa debe ulimwenguni. Matendo ya watu wa Lot ndilo jambo linashamiri katika vijana wetu. Mwanamume kumwendea mwanamume ni jambo kadri siku zinavyokwenda linakwenda naonekana jambo adi, jambo la kawaida tu ndani ya majumba yetu. Sikitiko ndani ya mji wetu, ndani ya mtaa wetu. Hawa wapo ndani ya mtaa wetu. Inaliza sana, inasikitisha sana. Buyenzi, Buyenzi. Tunainukia vijana shekhe. Mtaa huu tunainukia vijana. Ukitaka kuona harufu ya Uislamu, ukitaka kuona tamaduni za Uislamu, ukitaka kuwaona Waislamu, hapa kwenye huyu mtaa Buyenzi. Siku za Alhamisi, mausiku yote mwezi wa Ramadhani shekhe, hapa mbele hapa. Hapa kikawa na kipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka kule Buyenzi ya juu. Baba angu mzee Sudi Umande na msahafu amebeba na kuja kwenye kikao cha tajwid. Anatoka kule 14 namba 9 mzee wangu Isa Kazibwami anakuja amebeba msahafu anakuja kwenye kikao cha tajwid.
anakuja mwalimu wao kutoka kule Ahmadidi Bukuku, anakuja anakaa kwenye meza hapa kikao cha tajwidi. Mara unaliona gari limepaki pale, mzee Zubair Rajab kutoka Bukavu anaingia hapa kikao cha tajwidi. Tuko vijana wadogo tumekaa pembeni ya wazee wetu na misahafu. Qur'ani inarindima shekhe ndani ya msikiti. Buyezi inanuka harufu ya Uislamu. Ndio buyezi hiyo. Si buyezi leo. Vijana wetu wanaharibika. Mwanamume aendewa na mwanamume mwenzake. Buyezi. Hawa ni vijana wetu shekhe. Hawajaja kimiujiza kusema ana baba ana mama, ana mama ana baba, ana baba ana mama, ana babu ana bibi, na si ajabu familia ya Waislamu ana wajomba ana washangazi. Vijana wanatuharibikia buyezi, inapoteza mila na tamaduni za Uislamu. Buyezi, hali hii inauma sana. Mtaa ulikuwa unanuka Uislamu. Shekhe uhovyo umu hamna. Watu wako kwenye akida. Ukitaka umburu mburu nenda kwenye mitaa mingine, hapana buyezi. Leo inapiga fora kwa hawa vijana hawa mafidhuli, ambao Mwenyezi Mungu amesema wa mahi ya mina dhalimina bibai. Shekhe, hawa wamo ndani ya majumba yetu. Usisubiri wewe kuwa ni kazi ya Shekhe Sompwe aje nyumbani kwako, kuwa ni kazi ya Shekhe fulani aje nyumbani kwako. Hawa ni familia yako. Unakabiliana vipi na janga hilo? Baya buyezi, mtaa wenye harufu na alama zote za Uislamu. Lakini siku baada siku tunakwenda tunapoteza dira. Tunakwenda tunapoteza sera. Turudie sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo tutakaa tukilia usiku na mchana. Dala imepanda. Kwenda kurangua tena shida. Maisha magumu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihi. Kama watu hawajabadilika ugumu utazidi shekhe. Inatakiwa turudi Waislamu, kama Waislamu tusimame kiislamu. Kila mtu akague nyumbani kwake pako sawa. Kila mmoja akague familia yake iko sawa. Tunamrithi Allah subhanahu wa ta'ala. Kugeuka haya maisha ni jambo ndogo sana. Kama tutasafika tukageuka, tukawa vizuri anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hali inatisha. Vijana wangu, ambao shaitani amekuvaeni na kwenda kwenye uchafu na ushenzi wa namna hiyo, ninasema inwani ya mada yangu, jamii na kuhitaji. Bado jamii na kuhitaji. Mambo hayajafika mbali. Rudia jamii na kuhitaji. Simu zetu zipo kwenye runinga zote zinapita. Tuwasiliane, tupeane njia. Namna gani unarudi kwenye msimamo wa toa ya Allah subhanahu wa ta'ala? Toka kwenye njia hizo, jamii na kuhitaji. Vinginevyo tutakuwa tunakwenda kwenye bala. Kanuni nimeianza mwanzo wa mada yangu. Hal shar'u man qablana shar'un lana. Sheria nyumati zilokuwa kabla yetu kwetu ni sheria. Hili kwetu ni sheria. Hili la Loth kwetu ni sheria. Kwa sababu kaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakulifumbia macho kuwa ni starehe, akalikemea kwa nguvu kubwa. Hivyo wameoana. Loth alilikemea na Muhammad kalikemea, kwetu ni sheria. Na ndio akaja mzee An-Nu'man ibn Thabit, anajulikana kwa jina la Abu Hanifa rahimahullah, akafahamisha
baada ya kuvaa miwani na kutazama. Yule ambaye atakutwa anafanya kitendo hichi cha watu wa Lut, mafunzo yamemhukumu. Abu Hanifa akasema, mimi msimamo wangu apandishwe kwenye ncha ya mlima ambao upo maeneo hayo. Amefungwa kamba, hawezi kujinusuru kwa chochote, kisha aporomoshwa kibiringita chini na wamfuatishe mawe akimfuata mpaka nafsi kuhama. Tutakuwa tumefanana na namna gani walitoka kule mawinguni wanaporomoka na changarau za mawe zinawafuata. Huu ni msimamo wa Abu Hanifa rahimahullah. Ndugu zangu Waislamu, turudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii na zama, vijana, jamii na kuhitaji. Chukua maamuzi, rudi kwenye msimamo, nafasi bado iko ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wa sallu ala al-hadi al-bashir, akrama rasulin wa awdahu nadhir, faqad amarakum bithalika al-latifu al-khabir, idh qala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين. اللهم ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Nusra TV, elimu na maendeleo.